Wafuasi wa upinzani nchini Uganda wameuawa katika makabiliano ya usiku, huku Rais Yoweri Museveni akiongoza kwa kishindo katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais uliofanyika jana Alhamisi. Kwa mujibu wa taarifa, takribani watu 7 wamepoteza maisha katika tukio hilo lenye mazingira tata, wakati hali ya kisiasa ikiendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa. Shirika la habari BBC limeripoti kuwa upinzani unadai wafuasi wao walishambuliwa na vikosi vya usalama katika nyumba ya mbunge upinzani wilayani Butambala, kilomita 55 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Kampala. Hata hivyo, polisi wanakanusha madai hayo na badala yake wanawalaumu wafuasi wa upinzani kwa kuanzisha vurugu. Matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi Jumaa mchana yanaonyesha Rais Museveni akiongoza kwa 75% ya kura baada ya kuhesabiwa kura kutoka 60% ya vituo vya kupiga kura, huku mpinzani wake mkuu Bobi Wine anafuata kwa 21% ya kura. Chama cha National Unity Platform NUP cha Bobi Wine kimesema kuwa makazi yake jijini Kampala yamezingirwa na vikosi vya usalama, hali wanaoitaja kama kifungo cha nyumbani kwake na mke wake, ambapo polisi nao wanadai kuwa ulinzi huo ni kwa maslahi ya usalama wake kama mgombea wa urais. Taarifa kuhusu mauaji na vurugu zimechelewa kufika kwa umma kutokana na kuzimwa kwa huduma ya interneti nchini humo, hatua iliyochukuliwa mapema wiki hii na serikali, huku wanaharakati wa haki za binadamu wamethibitisha vifo hivyo, wakisema risasi za moto zilitumika baada ya gesi ya kutoa machozi kufyatuliwa. Polisi wamedai kuwa walilazimika kujirinda baada ya kituo cha polisi na kituo cha kujumuishia kura kushambuliwa na kundi la watu waliokuwa na silaha za jadi. Kwa mujibu wa polisi, watu hao walikuwa wamebeba mapanga, mashoka na vifaa vya kuwasha moto. Uchaguzi huu umefanyika katika mazingira ya hofu na madai ya udanganyifu, huku Bobi Wine akidai kuwa kulikuwa na wizi mkubwa wa kura, ingawa hajawasilisha ushahidi wa maandishi. Umoja wa Mataifa hapo awali ulionya kuwa uchaguzi huo ungegubikwa na vitisho na ukandamizaji endapo Museveni atatangazwa mshindi. Ushindi huo utaongeza zaidi ya miaka 40 yake akiwa madarakani tangu alipoingia madarakani mwaka 1986. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutangazwa Jumamosi jioni, huku wengi wakiamini kuwa uchaguzi huu utaendelea kuzua mjadala mkubwa ndani na nje ya Uganda. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.